Wewe kama utakuwa una Qur'ani tu, alafu ukaona aliyepewa jambo jingine kapewa bora kuliko Qur'ani, wewe umekufuru pia. Kama mwezi wa Ramadhani ukaona si lolote si chochote wala hauna faida yote, wewe umekufuru basi. Naam. Umekufuru. Ukadharau kusoma kwamba hakuna maana yote. Sina maana gani? Kama utaacha kusoma bila ya kudharau hutoingia huko. Wewe utakosa zile fadhila za Qur'an. Manake Ramadhani bana, Qur'ani ukiisoma mwezi wa Ramadhani malipo yake ni makubwa. Na Qur'ani unapoisoma ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata kama hukufanya dua wewe, dua yaingia automatically na Mwenyezi Mungu anakukubalia maombi ambayo pia hujayaomba kwa kule kusoma ile Qur'an. Na pia pendeni sana kusoma Qur'ani majumbani mwenu. Qur'ani unapoisoma nyumbani kheri za wanyingi, shari za wachache. Lakini baraka zaongezeka, lakini mashaitani yanaondoka kwenye nyumba kwa kuisoma sana Qur'ani majumbani. Tumeelewana? Tuelewana lakini usione ajabu wala usione aibu kumkodisha mtu akasoma Qur'ani nyumbani kwako. Wewe si ujui, mkodishe mtu akakusomee Qur'ani nyumbani kwako basi. Ili ndani ya nyumba yako kuwe na Qur'ani, na wewe mwenyewe uwepo usikilize Qur'ani. Mwezi huu unatakiwa ni huu ni mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo unatakiwa uisome sana Qur'ani. Tumeelewana vizuri. Darasa nyingi zatakiwa za Qur'ani. Usipoteze muda bwana vijiweni. Havina maana yote vijiwe. Tangu baada ya dhuhuri umekaa kijiweni mpaka al-asri. Wenda swali al-asri warudi kijiweni mpaka magharibi. Wenda fungulia. Maana yake kuna kufungua na kufungulia. Sasa ikifika magharibi wenda fungulia. Sasa sijui kuku sijui wenda fungulia nini. Nenda fungulia. Ramadhani ni mwezi wa kujitenga hasa. Soma sana Qur'ani. Baada ya alfajiri soma Qur'ani. Hudhuria darasa za tafsiri ya Qur'ani. Achana na vijiwe bwana. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa vijiwe huu. Tumeelewana? Huu sio mwezi wa vijiwe. Nda pale nika ukikaa kijiweni utasengenya. Utasengenya, unaowaona utawasengenya, huwezi kutoa haki za njia. Sasa bora ukakae msikitini upo itikafu usome Qur'an, au ukakae nyumbani kwako soma Qur'an. Lakini wewe wachati tu, saa zote wachati tu, mipango haiwi. Itakuwaje wakati mwenye Qur'an una habari na wewe wachati tu, saa zote wasogeza tu, wasogeza. Lakini ukiangalia ile sura yako yenyewe ya ufukara wa dini, maana dini yako fukara. Hatari kubwa. Tumeelewana? Huu ni mwezi wa Qur'an. Soma Qur'an. Umechoka, usingizi wa aliyefunga pia ni ibada bwana. Umeshindwa, umechoka, lala kidogo, waandikiwa thawabu. Kule usingizi wa aliyefunga pia ni ibada, waandikiwa thawabu. Lakini kukaa kijiweni utasengenya bwana. Umeelewa? Na kwenda kupoteza muda kijiweni huko kijiweni. Poteza, utasengenya. Mwezi wa Ramadhani balaa. Na ukisengenya tu somo imebatilika. Hapo hapo washinda na njaa. Umeelewana vizuri? Mwaelewa? Watu wanaofahamu, kama saizi ukienda Maka au Madina, ule msikiti adhana ile ya dhuhuri tu huwezi kupata nafasi ukaswali ndani msikitini. Lazima utaswali nje, na nje yenyewe kama hapa na Matumbi ndio utapata nafasi ya kuswali. Matumbi huku kushajaa. Watu wanaanza kuifata jamaa ya dhuhuri Madina au Maka tangu saa tano, watu waifata jamaa ya ili aingie mle ndani msikitini. Tumeelewana? Watu wanaojua fadhila za mwezi. We na mimi saizi ukitoka hapa wenda kijiweni waka wasengenya we mpaka alasiri wajazako. Ukitoka alasiri ukai pia ukasoma Qur'ani, wasengenya we mpaka adhana ya magharibi. Tena pengine ulikuwa wasengenya na mwadhini wako uko na pembeni, ulikuwa wasengenya pamoja mwaja zenu mwaja fakamia mapupu pale ya miguu ya ng'ombe, mkimaliza basi
maswali ya dhuhuri mwenda fakamia magimbi. Siku zaenda hizo. Siku leo yangapi leo? Wengine yangapi, wengine yangapi leo? 8-9 eh? Sasa siku hizo zote hizo zimeshakupita. Hebu zifikirie hizi kwamba hizi siku zilizonipita hizi, kweli nilikuwa serious katika ibada hii ya Ramadhani? Nilikuwa serious mimi? Haya basi, kama sikuwa serious katika siku hizi, kuanzia leo hapa ndio naondokea. Sifanyi mchezo. Na rafiki yangu mmoja mimi kutoka Shaabani Mosi, yuko kule Maka na Madina, atarudi baada ya 6. Ndio atarudi. Baada ya 6. Na kila mwaka akai hapa. Kila mwaka akai. Tumeelewana lakini? Wewe kumuomba Mungu kwenda huko pia utaki umuombe. Waomba Mungu akupe pesa, mambo yako yaende hapa. Yaende mpaka wapi? Haya mambo yako ya hapa atakayende mpaka wapi? Eh? Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mambo yaende. Paka wapi yaende mambo? Watakayende paka wapi? Muombe Mwenyezi Mungu akupe, wende kule. Ukaone sehemu Qur'ani ilikoshuka. Ukaone, wende ukaswali msikiti ambao ukiswali swala moja walipo adhuri moja ni sawa na adhuri 100,000. Pale Baitul Haram adhuri moja ni sawa na adhuri 100,000. Pale Masjid Nabawi adhuri moja sawa na adhuri 1,000 pale. Na kuna mawanja mengi ukiyakanyaga wapata malipo mengi. Azimia hivyo. Wewe watafuta pesa ili mambo yende. Yende paka wapi? Na kwenda umra 4.5 million tu hapo. Wewe tangu Ramadhani hii mpaka mwaka huu ukiweka hela zifiki tu. Lakini kwa sababu huna mipango hiyo, mpaka wazeeka, mpaka wafa, na nyumba unayo, usingeuza nyumba tu ukiendeza kongo. Kaambia Mungu, nimeuza nyumba yangu mimi kwa ajili ya kuja huku kwako. Wewe ndio utakayejua utakaponiweka mahala pa kukaa. Wamekaa, utakufa, watu wajapigania urithi ya nyumba. Watarithishana hovyo ili wewe ukachomwe vizuri. Maana kwa watu wakirithishana hovyo wewe utachomwa tu. Si ndio leo acha maiti huko. Maana ukiondoka hapa duniani ukiacha watu hawajui dini, umeacha maiti nyumbani. Wafu tena umewacha. Mke wako, wanao 7 wote wamekufa. Shangazi yako na wote wamekufa. Baada ya kurithishana wagombea mirathi. Alikwambia mirathi ya gombewa na tumeelewana vizuri. Lakini ni mwenendo mbovu. Kuna mshairi mmoja asema, chagua katika wake wenye dini, alafu we watakiwa uwe shujaa wa kuhami nyumba yako. Kuwa shujaa wa kuhami nyumba yako, ihami dini yako, Allah atakuhami. We huko tayari kuhami dini ya Mungu, alafu Allah atakuhami sana. Tumeelewana vizuri jamani? La mwisho nawaeleza tena, Waislamu mnamokaa, watazameni watu ambao hawana uwezo. Watu ni wengi sana walio na shida, hususan mwezi wa Ramadhani huu. Watazameni kwenye sehemu zenu. Usishibe wewe ukafunga mlango, hujajua upande huu wa majirani zako na upande huu wa majirani zako. Waangalieni sana majirani zenu, na Allah atawaangalia katika mambo yenu inshallah.